Tishukuria litengwe monti ya nyupia hivi kwa mbane tito jua na muhasibunu mojo moja na kufanya halatu mana hakika na mwangalia mbele hangu unyuma kotoni na kumini sikaliliwa namna ya ukamba tamna ima vana misriri. Votre chabao, Nami, Nikosh, les marabas, Pia, Wananye, Wamiron, Tikomba, Ne, Waja, Vanwaja, Aouja, Waja, Tukuze, Litenge. Watukufu, Namunrus, Nami, Nikosh, les marabas, Ipartiangu, et CRC, Ikaomba, Yu, de Parti. Dalom Joao, il partit à Cerse, Yuina Wana, Watukufu, Ikaomba, Wasomo Wajao, O Wasomo Zedradanawami, O Azuri Zedradanawami, Naleo Cerse, Watsawa, Wanki Zembeli, Ile Aouja, Jonwa Kili, Babula, La Sita, La Nzuani, Hauka, Jonendra Mouchaguzuni, Wa Yama Depute. Nitumaino kama kwa penzi ambapo moja na wanyu ritosika ushabao ni kwamba ni de wapara handani mchumshe ivo ya pili ushababi japo kana tisi ushababi meta mengoni mwa shababi maana mtoja na imana iko kwamba ni tsongo ushababi vavo no tukufi kwamba no vola mchumshe na ushababi kwa moja na wanyu de tumaino kama kwa penzi ambapo paranya pamoja mwezi 10 na kabili. Il est rendu rani se utukufunu ambausterse watsau wadoma na yakalazmano watsau. Babo utukufu watukufu de naring matalotsi sku ya discours. Be si vincent rego utukufunu ni mani ututu excellence ra iswe daula. Wamozana mtumshe wae kodalum shuao mayo namtume kyo mbane we na nguvu zaidi. Namtime jouer beba vunai wa mtumshe mu. Leo mtumshe wai voikomba we benza wantu washe. Voikomba i benza sedi wantu washe. Leo daja tasibabu ikyo wamba wantu washe. Watsahu vavu wananyangu wantu washe shaba watu tso uja. Na faranyi pamoja waste wengi. Bila auto wananyato kubada menogla bezena wawu. Be waste wengi. Na faranyi pamoja waste ma mafufu hamsini na moja. Ma fufu arben na chenda ou antu baba. Reparanye vwa moja se dem tromche a eojou. Na hay nam nayo de rto chenda ou basa ou inti. Aïda!